Mwami nyamunyamu. Mwami nyamunyamu anoze nakhamubona mwami nyamunyamu. Oyus. Mwami nyamunyamu. Ewe nyamunyamu. Eh, oh, eh. Mwami. Mwami. Yani wewe ingira samunju mwa mundu pila khupoti. Mwami anja nano. Ano munju. Mwami ulinje nonano khupoti ndiye. Yani kana ko linje. Ulinje mwami uri. Mno mno mwami. Eh. Mwami. Ese ndio mwami na khabambira. Na bano we khala anja no ndiye khukhezi kho khobza nembendela nenjani. Tabulai. Eh. Lakini mwami uri sawa kweli kiongozi. Christmas yani ndine ndes crazy. Ah. Mwami stress ndi. Stress yezi no mwami. Manye national chama nende sinia mukasa. Eh. Ba vela nano ndis juice. Baruma vaizi mwami. Ba khaile tibali. Beji omukhasi ukundi. Namweta ngobo se mama. Eh. Nune sese na kori rwinda khale. Eh. Mwami lakini ni mama wo ino. Mm. Nali kachari ni kacha kuvela yani mama yoyo mm kaba kone ni chishita mbali mbali shida zino ma no ye shida ya kwanza ni kaba nayo mm utege ya kutega sa utega sa kuongela ma mutima ni mama eh no manya ni mboko menyaga kulya ali ya kulya bibi uchori kutega sa afine ni butege wa khabi butege bwero sero boza eh si ari kalu alu olita ah bisa tega. Hey, nono wa mwagaji. Nono kwanza hata sina jikira kama mwanandi. Tani nebo inebiye nebiyabe ni halida. Hey. Sikira kapisa kapisa nade no haa chefza. Hmm. Hila kendanga, aroranga na kenda mungu msifu. Eh. Hey. Lakini huu kenda so mwami, huu kenda sa kuru huvita, sili nju yewe. Nono dili la wena. Hmm. Huu kenda huku mungu msifu huvita. Hey. Mantu aroranga na bakenda. Ivandu wa kendanga. Lakini yako kendanga. Hata huirira kuno. Hmm. Isiandi kri. Hey. Huu kenda na arora na kenda na ipanga mungu. Eh. Akenda na ipanga mungu. Sisi ogi. Arola bindu byo gyari yari omwami burume nono lola mm ta kanja kamaro rokewe kenyo akubulili pole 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 nize nabona nandi mm kemulo de hobo sebe yandire bila bila eh nyatia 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 pole pole nono mu muliango eh muliango gweru zero nono gwina gweru zero kuchemo tena mm nese ka kuikule kuli waswa eh na bese ndengelela mu wiki ndungusa ndunga hamonya kulusimu liali ese kuna malamba kenda kuiranya ai ruzimu kuruzimu khaka cho ruzimu eh ana goroka akapaka cho nende nanu zinamanya eh na bana nenge kama na kukhala ruzimu na ruve ai rasemu ke eh na kwali pangele nikecha nalio pole pole kecha kubuli kanyola sendi khota eh na bara lipange muru na nina kustanda ko wezibeli wabe lokho mujanje bunano wa musomili na musomili eh na bana nenge nisi na khola mm na nan bisa kulit di kumusan ni lah kot ini alanjir. Hmm. Nak kau nazar muri kibas? Eh. Eh. Tahu mami kalahos, mami poli. Hmm. Kan yang andi umami bisa kulit nawi zahid dah kan andi kau kudibya. Iza anza andi makombe ni dah maru kita. Anza yang nak aku upaya kambe ni cahana kan nama UDN. Kalau dia kau dia siapa inu? Ia siapa siapa mana? Iza andi zahid. Lagi umami nono. Hmm. Aba kan obi si ukundi ganasional dia mana ni Kenya namui orang kolori. Kasih, saya lebih terasa membeli sesuatu yang banyak bahan boleh bagi ni. Kebeli sesuatu. Ya, balap kereta macam mana? Kebeli senyum guys. Aiy, senyum guys. Shindo mufululizo. Shindo riswa kabis. Nenek saya nama saya. Hmm. Saya hendak beli sesuatu. Ha ha ha. Nasi kos kos. Nenek ini tanya oleh ini. Borang kebeli sesuatu kau lihat rikai kubeh. Oli kos kos. Kos kos. Ha. Kau mana ha? Babu cek ha. Ragamaki. Ha leme borang ha ha. Borang. Nono. Nono. Kau nelayan monika. Hmm. Dabeli. Lagi nono mami. Apa yang nak orang ini dekos kosi, mumaind, mumunu. No no, kalau kan di ni ni lebih syak aku memang begini. Hmm. Lagi ni bahasa sebab aku bawa bola bu, ini dia bu surusan. Balik sini nama? Balik imbere cikah fujie kurus itu. Kami natan. Eh. Ini natan, orang ini dah ujumi, orang negino. Ya kan asal. Imbere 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 bulu, bulu kau makan dia kum. Eh. Ini kan agak bulu, bi. Ini bi bi cakap orang lagi kunia dah lihat. Ah, dahos. Aya, iya ni ini fana saya ada sesi. Am boleh balik nasi fana dekamato remurure, kumi nambi. Kamu wa? Wes. Hehehe. Iya ni ini fana undi bapa ni ini bisa bicara tu. Ya ni basita sesabin. Basita ses. Eh. Balik nasi kho kamai ini tipan dah.
Nate deepa jana wami wa erori ate vwevu muzirekere munate pikipiki khali moto deepa yami wa malundi batanzera kwa bali none deepa ngene ate bali kharama kama kuniata bachuhe mosa kama indi kechule ndi yani muzi inyo kaze yani muziri robot nimu nikeze mko mwami yabwe na malundi bali ndeza kho chelefu ya moja ishiri jazi ezengo yani basa zibina ba bali serious kweli yani kha bakuzi kha khana khana Bara guzgiang, ya kapa no guzgia. Epe ingene yu mami, dani apa kechanas? Kechan e bindu bindu diu ba kana ban diu ba kape jana pi damu. Senggoro kan apa kechan bindu bindu mu tadat? Apa yang naburum? Hey, hey. Yono ingene stress ni yono naos. Polo mami, mami kala. Lagi ni, bara mami, kunyala wa aku yedadu. Sekira mbona ngamula mwa kazi joani kanu. Kape changa kora, chonjo chonjo. Mumaswala nyedi gano mbindunga bine. Eh. Ee. Napo nizugi yari nakapola girimojo kali website fulani iliyo bakilanga bali online job. Ah. Ee bali unyalo wapo lazemisi winya. Na baba kungonera ba ojabza okhuluzimu. Napo wo rage yote ni bakurira siyo siyo zanti winya. Ah. Mbara kunyala kwa gako mbare bwine unya wanyola yobikhana birembo bimali zavi zavi. Eh. Nibyo unyalo wabizyo kwa pain afunga. Ee, abwe na mbara zo dambira. Eh na wechile bwe. So ukosa ta? Eh. Ah. Asan. Nono wanyele bisori ata khaba bichi munju mbama ande kwanywa. Ah da umami. Umami pole khwelewa. Lakini ukhaba nende waswas du mami. Eh. Ze nomilendi ukheze khosa mbele mbira. Ewa kuliala lunga. Asan. Uriyo. Ewe ukhaba nende waswas du khulayetana. Da we kana khutse khumukhe. Nda khalo mama lo mwechi wanu khepila ta khwenye khana khutse khuka. Nemenje khurebere. Ke khole mpango akolo bakhani ba zawa wo kuliala aya uryo sawa sawa hana khane technology no ywa onsiya nyowa wai maza bindu zana funa kuma na bile ali online shop no mama online taka foto nana na mali ku sign up anano na wicha nano no type sindu nishe wenya khukula no search no malo ryo ryo khuli pa singi cho musku sachi bili na mwechi taru na wese nisho cha khuchi ah kana bindu bina raise biri ah mami i five was ata no nani krimocho ita hi a od le kuti vipu ngofu mama reza khu pay raise ah eh mami anofa u no so yo sekitele wanga ta eh Nana wafa ule mwami wewe ukoleza anga wabele norumili nga wenyile wezi so wasa inishira hapo kare nwane wakola zanga wenyile kutuza kusacha nijone bas deep ala karaka usi nabarere alaka zano mwami vino wafa ule vino warri doma angilandi senti wako senti fraya technology ta paka download kuzi mfema ati na wanya technology ingari onyala weche sana ya kwekisha lolori sina uboli nani mlamoji wa nize kapati yanga pindu vino ta Eze kenjana changa jonjo jonjo araga sana. Enje mwade sinduko mpesa. Bas. Haya. Uriyo. Na nyala kamara basa bali imu. Asandi lakini. Eh? Asandi ndambole ndizola mukwizi eto lakini wabona. Eze mushanga bandu. Uriyo. None we kuliala namu. Haya. Oh, hana kha uita we. Eh, ngoko. Bende rese we. Kanya hano kongo na mu mwikhanya muno. Kamonywa kha khetcha bali kha khakabali kha lihanyora ho. Eze banam zara to. Sa khanyora mota. Bana changa ni hello, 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 hello. Wa, jamu nurie not. Bai. Ha, se banchi. Ba ho ibire zina rundumwa. Ba korre ba online banchi bile zenje. Eh. Ma mi chama ni kala awas. Ai bele karie? No, no, ezina yikite kama kajira mura ile wa patai. Ah. Nya munje te muri muto. Ese senenya mumbuje bandu bamukoro. Bosi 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 bosi. Becha nanu arafise kupile bandu online bandu. Babe luzi mu the name of kuita ku deliver zinduzini. Afu kwaso mieleso. Kuno bubu bandu. Bana bubu ya bakora mabebe bandu bakalisa. Yani ni online ujira nyo akhala nya akhulu. Ewe wewe kwa kwana kwa munje timu. Ere ibusi bandu bandu. Bindu bino mulecha kwelewa patai. Kuyalala. Mhm. Sawa. Mori. Ewe nyo kirimote wewe ba ba nani kupula ba home guard ba security ba home guard ba ji mwami zene ha credit ewe iko pose uko aja si cheche la hobe lasna zene za kupula ba online ba nabe ji yuta so no no me nya ne mbapi le mbapo lendi barere bindunga electronic mhm yene bi se ba line nde option ya
pay on deliver. Well, done and pay on deliver room one. Ah, sawa, sawa. Aya, uri ya Roma mukoraka. I don't know what to do. Wanataka wa promotiko na iso kitu senda. Tawe vula. Sawa. Aya, sawa. Asani. Yoveche, lakini malangu wa minya mnyamu. First and foremost time. Mwenye kuhunga hawa ni nao. Kwa hivyo nataka jenewe vela sabandu kini mwenye ngechini mejinotawa. Kwa hivyo. Ano. Yani korona ya lumisha ili menye mabandu anji kule tzedi chesa. Mwa minya mnyamu. But we will see. Hey, wait. You know, Ningelomaka. Ata mama jena zolihone nyinda. No bandi bananze byo ese kole ode zindo fodi na bandi rako. Amile pariyo. Ama khase ne nae. Ese mwezi lumka. Bandi rako twe. Mwami ayo akorera kando ara isa. Ndi ni mwami. Kuliana kwa bandi. Ta khabeche sababu. Sebali khabeche. Khabeche. Kula manyanga kutira na basi. I'm going to go to the house. So lu mulu ho bapira veje nun vache mani ja ja ne dzinye ne muru apa la ni bo bano ara kan ka rangira ke na ni bo bano na ba vele ja mani ni bo a zengoru ke na ro ina ka kura kona ni bo ne ba vele ba ba bano abas ba mala bere kare pone wa geni e wateja wenyewe ndio hawa na wangocha wa promote na vitu zetu. Mbona umebeba mavimbo hivi? Usiogope mambo ya mavimbo. Hii hawa wanakuanga hivi kama watachua kabisa type ya wakeni wale wanapucha. Sasa ni mambo tu ya internal security. Sasa tumekuja na na kapra mcha nini? Mcha watu onyesha vitu tumekuja nazo. Ningetaka kuuliza hako swali. Kuuliza tafadhali. Kwa nini mimi nilitisha kitu tofauti na mnaniletea kitu tofauti? Sisi tulikuletea tu kitu ambacho ulitisha. Mliletea kitu ambacho nilitisha. Mimi naitisha kitu haya. Mimi ni mumama. Nimekuwa mumama. Tulikuletea tu ambayo ulitisha. Tukiangalia. Kwanza shika kitu henu wako mtaruti na. Ngoja tafadhali. Rudisha huko kabisa. Kakae huko ndani. Amwezi mnifanye kumfanya mtu mchinga. Tukiangalia kwa sistimu yetu. Umeitisha tu hii suruali. Acha tumsikilize vile anajieleza. Ati nilifanya acha. Uliitisha ile suruali ambayo tulikuletea. Ama hebu hiyo ni system yenu. Kwa simu mimi yangu, simu yangu. Sasa nifungua hapo tutaitwa. Kwa simu yangu. Tena pando vizuri umenipata niko nazo. Kwangi nazo vizuri vizuri. Unaona hii ni hii website ndio hii. Kitu nilitisha ndio hii. Mimi naniletea kitu wewe. Hii ni picha tu imewekwa ili kuonyesha jinsi ambavyo mteja wetu atakaa akivalia hii suruali. Wanaitwa models. I don't know.
Asandi, mriyo mnoko, wira mlindi. Asandi.